Mwewe leo yupo jijini London kwa Malkia Elizabeth, mitaa ya magharibi mwa London, maeneo haya ya Fulham yalipo makao makuu ya klabu ya Chelsea. Wenyewe hupenda kujiita The Blues, timu iliyoanzishwa mwaka 1905, japo wengi hupenda kuiita timu ya kizazi kipya. Uje wangu mwewe kutoka kusini mwa jangwa la Sahara sio bahati mbaya, wala sijaje kushangaa magorofa, wala sijaje kushangaa dimba la Stamford Bridge, bali kuja kuteta na kiungo mmoja fundi wa zamani ambaye sasa ameamua kuvaa suti na kukaa pembeni mwa uwanja kama kocha wa klabu ya Chelsea. Ndio, nimekuja kuteta na super Frank Lampard. Ujio wangu kwa Legends Lamps unachagizwa na kikaratasi changu kidogo nilichoandika takwimu zake, na ninavyomfahamu mtoto huyu wa fundi wa zamani wa West Ham wa gonga nyundo Frank Lampard, na kuja kuongea naye hapa kwa mambo makubwa aliyoyafanya kwenye klabu hii kama mchezaji. Napata wasawa kumkumbusha Super Lamps kuwa aliwahi kuwa nahodha hapa, ndiye mfungaji bora wa muda wote hapa akiwa na mabao 211, tena akicheza eneo la kiungo, akihesabika kama box to box midfielder bora kabisa kuwahi kutokea duniani. Nataka nimkumbushe juu ya mechi zake 648 alizokipiga hapa tangu mwaka 2001 hadi 2014 alipoamua kuondoka. Lamps, najua muda wako hautoshi, lakini acha nikukumbushe tena, Legends ulibeba EPL 3 hapa, UEFA 1, FA 4 hapa. Asante kwa kila kitu kama mchezaji. Nisije nikasema sana ukaniona mwewe wa Kiafrika nina gubu sana, ila nikukumbushe juu ya fikra za Roman Abramovich aliyekubali kuzama mfukoni kulipa pound milioni 140 kuichukua timu mikononi mwa Ken. Nataka nikukumbushe tena kwa miaka yake 17 hapa darajani kashafukuza makocha 14. Najua unajua hilo. Na kuona Lamps unapambana kubadili upepo wa Chelsea kutoka matumizi makubwa ya pesa mpaka Chelsea ya kunufaika na vijana wake kutoka shule zao za soka. Lampard unaleta utamaduni kama wa Erik ten Hag pale Ajax, Arsene Wenger pale Arsenal na Pep Guardiola pale Barcelona. Ni kitu kipya sana Chelsea, lakini unajaribu kuwapitisha kwenye njia mpya. Natamani sana ungekuwepo zama zile, zama alizouzwa Kevin De Bruyne, zama alizouzwa Mohamed Salah si chochote, zama zile watoto wengi mafundi wa kupewa nafasi Chelsea kutokana na mfumo wa kununua sana sokoni. Natamani ungekuwepo zama zile Michael Emenalo anafanya kazi kubwa kupika watoto wapya pale Cobham kwa mipango mikubwa na endelevu sana. Natamani ungekuwepo zama zile msaidizi wako George Morris anamfundisha kabumbu Mtanzania Adam Nditi. Mwelekeo wa Chelsea sio mbaya kwa kikosi kilichosheheni vijana wengi, lakini umekifanya kiwe nafasi ya 4 na alama 48. Si haba mbele ya timu nyingi zenye wachezaji wazoefu na walotumia pesa nyingi. Kwenye mikono yako tumeiona Chelsea ligi ya mabingwa Ulaya japo kwa kuchechemea, ila ni mwanzo mzuri kwa kocha Kinda na wachezaji wengi makinda. Ijapo nina wasiwasi sana imani ya bosi wako kwenye hii project yako ya vijana. Natamani afumbe macho kidogo, akuache utengeneze ufalme wako. Dunia ilikushuhudia mwaka mmoja uliopita ukiwa debikanti pale championship, ukisimama na makinda kupambana mpaka Wembley kucheza playoff na Aston Villa, mtu imara sana Mason Mount akikufanyia kazi zako. Dunia ilianza kushangazwa na ubora wako tena mbele ya uzee Mourinho pale OT kwenye Carabao, watu wakaendelea kuamini ubora wako. Ndani ya Chelsea bado hujapata chemistry nzuri ya kimfumo, umehama mifumo kama mara tatu, lakini si haba waswahili husema mjinga pakwenda ila kurudi anajua. Tunamuona Tammy Abraham kwenye mikono yako, tayari yupo kwenye mbio za wafungaji bora akiwa na mabao 13. Tayari tunaona hatari ya Mason Mount na wachambuzi duniani wanamtaka aende Euro. Super Frank Lamps, umekuja kubadili upepo wa kiuchezaji ndani ya Chelsea. Timu inafungua, inacheza na kuonesha uhai. Sio mbaya sana kwa kocha Kinda na msimu wa kwanza. Bado maswali ya watu wengi ni dirisha la usajili kiangazi. Bado watu wanataka kuona kama utaacha mbachao kwa msala upitao au utaendelea na mbachao zako. Tumemwona Hakim Ziyech, ndio tunakubali ni mchezaji wa kalba yako. Bado wengine tuone mambo yako. Wakati Chelsea ikiendelea kupita njia mpya, wale wahafidhina wa mitaa ya Hammersmith, Battersea, Chelsea na Kensington bado wanaimba nyimbo zao za imani yao ya Chelsea pale jukwaa la Shed End. Nasikia Lord of the Dance iliyoandikwa na mwana Chelsea Mike Greenway
bado nasikia anthem yenu ya We Follow Chelsea ikipigwa. Ni wazi watu wana imani nawe. Ni wazi watu wana imani na msaidizi wako Jude Morris. Acha nikupe pongezi mpaka hapa. Unajitahidi kuwasaulisha kuhusu zama za Gianfranco Zola, Didier Drogba, Claudio Makelele, Michael Essien, John Terry, Mr. Chelsea, Ashley Cole na we mwenyewe. Unajitahidi kuwaleta zama za watoto waliozaliwa na mpira. Bill Gama, Mkata Umeme, Rese James, Mason Mounts, Callum Hudson-Odoi, Tammy Abraham, watoto halisi kutoka mitaa ya jiji la London. Kazi nzuri mpaka sasa, huna deni kubwa. Uendelee hapo kupambana na timu kwa msimu huu, hatuna maswali sana. Ila msimu ujao tutaanza maswali kidogo. Kwa sasa, acha waendelee kusema Chelsea in the name. Blue is the color and London is a city. Mwewe naondoka zangu Lampard. Asante kwa muda wako na kila laheri kwenye project yako. Ila simuamini sana bosi wako. Na kuacha na msemo, ukiona siku paka kalala chali, wewe anza kuomba ruhusa kazini.